Cabinet, mimi kwa maoni yangu sijapendelea hata kidogo. Angebadilisha badilishe wote waende nyumbani, ndiposa waweke watoto wetu wasomi walio na nguvu kubadilisha maisha ya Wakenya. Sijafurahia kwa sababu hata akirutia namna hii naona tu ameweka vitu mbaya. Hii sio mazuri. Napaswa kuona kwanza aliharakisha. Hii sio mzuri kabisa. Napaswa kurudia hata aliharakisha, sio namna hii. Hata kama amerudia hii ukidure, naona tu lafta tu kidure tu pekee, lakini wengine hawezi kabisa. Hii sio mazuri kabisa. Mimi sijaridhika na vile rais ameweka au viongozi wengine. Kwa maoni yangu nilikuwa nataka sura mpya. Na rais alikuwa ametuahidi kwamba angeweka sura mpya, na ni kama au viongozi wengine hawangeweza kupengine kuficha katika hiyo nini uongozi. Wapo watu wengine ambao wako na uwezo hata kualiko. Na vile tunaonelea ni kwamba rais angeweza pengine kuweka sura mpya, aweke watu wengine, alafu Kenya iweze kuendelea mbele. Mimi kwa maoni yangu sijafurahia list ambayo ametoa. Tulikuwa tunatarajia list mpya, tuone sura mpya ya watu. So mimi sijafurahia hiyo list ambayo ametupatia. Kusema ukweli, baadhi ya mawaziri walikuwa wamefanya jambo na ambalo si sahihi kulingana na manifesto ya Kenya Kwanza. Rais naye kwa wisdom yake ameweza kuteua mawaziri wengine wapya na wengine ameweza kuwarudisha katika baraza lake. Mheshimiwa rais anajua mawaziri na ambao walikuwa wanafanya kazi nzuri. Wala wako wanafanya kazi nzuri nao hatuna budhi waende nyumbani, lakini kwa wisdom yake rais ameweza kurudisha mawaziri na ambao walikuwa wanamfanyia kazi vizuri. Ya kwanza kuwa kuna watu wenye hawakuwa wanafanya kazi walifagiliwa na wale wenye walikuwa wanafanya kazi. Kuna watu for the likes of Kithure Kindiki walikuwa wanafanya kazi, lakini kuna watu pia hawakuwa wanafanya kazi. So vile walitolewa, si watu wote wenye hawakuwa wanafanya kazi. Hata Murkomen alikuwa anafanya kazi na tunaomba arudi kazi. Otherwise wale wengine wenye hawakuwa wanafanya kazi tunaomba waondolewe, wengine warudi kazi. Davis kwa hakika rais alikuwa amesema mangati jamaa mwenye ako na akili. Na sasa vile rais anamjua, hatuwezi tukampinga rais. Sasa vile amekuja kwa maparabara, anasijua maparabara zenye zilikuwa zishawekwa kwa orodha na Kipchumba Murkomen. Na vile atakuja kutumalizia daraja ya Captain Bulliet na daraja ya Juyat na maparabara zingine. Kwa wale mawaziri wenye bado hawajateuliwa, tunaomba rais, wale wenye uko na imani nao, urudisha kazi waendeleze kazi yako, manifesto yako ikuje ikamilike kabla ya mwaka 2027. Tunakupenda rais, fanya kazi yako. Gen Z walikuwa na agenda yao, ushawasikiza, lakini wewe ni rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kenya.